Mkulu mkata Paulo, nga coach, head coach, owa timu ye Bulemezi. Kwaniza ku timu. Kunyuka umutele sa skoka. Ya bili mwe na. Sebo wejima, chungu mbosan sekula. Bulemezi ukulina mwe suwideni. Yugayo. Kocho unyu kuhuko ni timu Bulemezi. Oh, umugave. Sanyi senyu kulaba. Kuhina kumuwa kwezi kwa na madula. Mamani sima kula Edison Maguru. Kocho unyu kuhuko. Umugo kusatua kochi ya Bulemezi. Kwa timu ya Bulemezi. Yoga yoga ya tutuwa kwa mbeliza buwa mbuzi kumutule chile Bulemezi. Sewo okero. Ononga bali okero nzi mutande mulu kafe. Sawu kafe nina mwengo kwa njicha achu ugabe wa chuki. Okero Maxwell uonu kafe. Achisawa kwa njiza nyo Bulemezi. Na coach wa fitness. Sawa sana kwa mwangalie nyo. Erunga match ni mwa dembo ko. Jamu wetu ni ni chika sawa sana kwa. Kwa nzambu imezi tusaba otende kwa bolo kipazi kwa fulunji. Atero tuletu chikopo bagalire wonda na bolo zimekuingia.